mmoja anafahamisha kwamba mwimbaji yule ambaye ameimba wimbo wa lero lero ni lero yuko ndani ya nyumba yule msanii ya shikeri yuko ndani ya nyumba. Karibu sana msanii na wasanii wengine wengi tu. Vile vile yuko hapa msanii Newton Mike, karibu sana. Bad Big Fire yuko ndani ya nyumba. Yuko ndani ya nyumba. Beti Joyous yuko ndani ya nyumba. Leo ni leo, atakaye sema mambo ya kesho atakuwa amesema uongo kabisa. Naam, bila shaka basi mtazamaji, live kutoka Kasarani Stadium and of course the final submission saa 12 siku ya leo, kampeni zinafungwa kuja kupata nafasi ama kupeana nafasi kwa tume ya AABC sasa kujipanga kuja kuhakikisha kwamba Wakenya wanaingia kwenye debe tarehe 9 ambao ni Jumanne wiki ijayo. And of course siku ya leo kutoka hapa uga huu wakazi wa ama wafuasi wa Azimio la Umoja wameweza kuanza kufurika katika uga huu kuja kuhakikisha kwamba wanamsikiza kinara wa ODM atakuwa anakuja kunena nini ama kusema nini katika siku hii ya leo ambapo ni siku kuu kabisa kwenye finale. And of course hiki ni kituo chako number 1 TNG, itaendelea kukupasha zaidi ni kipi ambacho kinajiri. Jina langu kwa bahati nzuri wananiita Match, and of course special shout out kwa wale wanafanikisha hizi video, Sipin Oenga pamoja na BBS TV, tafadhali subscribe. Vile yuko hapa msanii Newton Mike, karibu sana. Bad Big Fire yuko ndani ya nyumba. Yuko ndani ya nyumba. Beti Joyous yuko ndani ya nyumba. Leo ni leo, atakaye sema mambo ya kesho atakuwa amesema uongo kabisa.